wanahabari, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, Mheshimiwa Abbas Tarimba mbunge, Sabrina mkurugenzi wa mawasiliano kutoka SportPesa, Simon Patrick mwanasheria kutoka Club Young Africans, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia chukua fursa hii kuipongeza kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu wa Club Young Africans kwa kutimiza ahadi ya kimkataba kabisa ambayo tulisign mwaka mmoja iliyopita ya kukabidhi kundi yenye thamani ya shilingi milioni 405 thamani ya bonus za ushindi katika msimu 2022-2023. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kutoka Club Young Africans kwenda kwa kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu kwa kuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya. Mheshimiwa Tarimba pamoja na jopo zima la kampuni ya SportPesa wamekuwa na sisi throughout the season, wakitulipa gharama zote ambazo zipo kwenye mkataba kuhusiana na makubaliano ya malipo ambayo ni fixed. Mheshimiwa Tarimba, makubaliano ya mkataba kati ya Young Africans na SportPesa kwa maslahi ya Watanzania yamegawanyika sehemu mbili. Kuna malipo ambayo ni fixed yanayolipwa kila mwezi, lakini kuna malipo ambayo ni performance based. So performance based tunamaanisha malipo ambayo yanaendana na mafanikio. Kwa club ikiweza kuchukua ngao ya jamii, kuna pesa Young Africans inapata ziada ya kile ambacho tumekuwa tukipata wakati wote. Young Africans ikichukua ligi kuu ina amount ambayo inaipata. Young Africans ikichukua Azam Sports Federation Cup ina kiwango ambacho inakipata. Lakini Young Africans ikienda kwenye mashindano ya kimataifa ikashiriki ikavuka kila hatua, Young Africans inapata kulingana na hizo hatua na hizo milestones ambazo zipo kwenye makubaliano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa sababu tumepata malipo kulingana na mkataba yanayohusiana na ngao ya jamii. Tunawashukuru sana. Lakini la pili, tumepata malipo ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Ni sehemu ya hii milioni 405. Lakini pia tumepata malipo ya ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Lakini pia kwa kipekee kabisa, SportPesa pia wamelipa gharama za kimkataba tulizokubaliana katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Mheshimiwa, mimi ni wapongeze sana. Wako watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Young Africans na SportPesa kuna vita imeingiwa kati yao. Wakati ambapo Young Africans ilipotangaza udhamini mwingine katika hatua za makundi za mashindano ya CAF Confederation Cup. Na nafikiri tu ni kutokuwa na uelewa sahihi mheshimiwa, na watu wakachukua hiyo nafasi wakataka ku wanasema ku catalyze kuongeza chumvi na kuonyesha kwamba SportPesa na Yanga kuna vurugu. Hapana. Yani Africans iliangalia sehemu sahihi, kama mnakumbuka na nyie waandishi na watu ambao mnazo taarifa, Young Africans ilivaa SportPesa mechi sita katika mashindano ya CAF. Young Africans ilianza kwa kucheza na Zalan mechi mbili home and away, lakini zilichezwa hapa Tanzania. Young Africans ilivaa SportPesa. Baada ya hapo Young Africans ikavaa tena SportPesa katika hatua ya pili ya mzunguko, yani preliminary round 2 dhidi ya Al Hilal hapa Tanzania na Sudan. Na baada ya hapo, baada ya Young Africans kutolewa ikaenda kwenye mashindano ya CAF Confederation, ikacheza tena na Club African Tanzania na Tunisia ikavaa SportPesa. Kwa SportPesa sisi ni wadhamini wetu wakuu, hilo halina mjadala na hatujawahi kusema kokote kwamba SportPesa sio mdhamini wetu mkuu. Lakini baada ya kuingia kwenye hatua ya makundi, na naomba ni clarify hapa, kukawa kuna sheria ambazo zinatokana na mashindano, na sheria zile zikapelekea Young Africans kupata sehemu ya udhamini kupitia hapo. Lakini with all due respect, SportPesa bado akawa ni mdhamini wetu mkuu, na watu ambao walikuwa hawaelewi ili jambo pia wakataa kulikuza kwa namna ambayo inaonyesha sasa Young Africans inapigana na mdhamini wake, which was not right. Tulikaa kwenye meza moja tukajadiliana na tukakubaliana, tukafika mahali tukasema
SportPesa ni mdhamini wetu mkuu atabaki kwa pale. Tumeitumia hii window na tunawezaje kwenda mbele kuiweka vizuri. Kwa hiyo leo niwathibitishie ya kwamba katika hizi pesa ambazo tunazipokea hapa 405 million yako malipo stahili kabisa ambayo Young Africans inayapata kutokana na mafanikio iliyopata katika mashindano ya CAF Confederation. Niwapongeze sana kwa kuonyesha ukomavu katika hili jambo. Lakini pia katika kusupport mpira wetu. Sababu Young Africans inataka nini? Young Africans inataka kuwapa nafasi wadhamini wafanye kazi yao, lakini pia wadhamini wapate nafasi ya kuisupport timu iende kwenye mafanikio makubwa. Na kwa muunganiko huu wa SportPesa na kampuni ambayo ilikuja kutusupport katika mashindano ya CAF, Young Africans zimefika finali. Na mafanikio haya ni yetu sote kwa pamoja. Na niwashukuru sana SportPesa kwa uungwana wa hali ya juu, lakini pia ueledi wa hali ya juu katika kuliendea hili jambo. Ndugu na habari, mafanikio haya tuliyopata leo inawezekana wengi hawafahamu. Leo ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 2023, exactly natimiza mwaka mmoja toka nilipopata nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama na wapenzi wa klabu kwa kuniamini, na imani yenu kwangu imeweza kupelekea klabu hii kupata haya malipo ambayo kwa mara ya kwanza tunayapata katika mafanikio ya klabu hii. Imani yenu kwangu imeendelea kutufanya kuwa imara na kufanikiwa katika msimu huu uliopita. Na naomba nipate imani hiyo tena kwenu katika kipindi cha miaka mitatu iliyobaki, tukianza na msimu huu wa pili katika uongozi wangu. Kuiamini administration hii ambayo nyie kwa nafasi ya kikatiba mlitupa, tukaisimamia klabu hii kwenda kwenye mafanikio. Sisi hatuna kitu kipya tutakachohadithiwa na watu katika mpira wa nchi hii. Hakuna. Haya yanayoendelea, makelele, sijui nani kasajili, nani kafanya hivi, sisi tushafanya hayo muda mrefu sana. Na timu yetu iko imara sana. Tunachokwenda kukifanya msimu huu ni kuongeza nguvu kidogo katika yale maeneo ambayo yanahitaji kufanywa kazi, na tutarudi tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa mwaka jana. Ndugu wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans, tutakuwa hapa kwa ajili ya kutangaza mafanikio tena. Nafikiri mwakani tutafanya tarehe kama hii ya leo, Mungu akipenda. Tukiwa sasa tunakabidhiwa hundi kama hizi za mafanikio, lakini pia tukiwa tunasherehekea mafanikio ambayo tumepata katika msimu wa 22 23 24. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa, na niwahakikishie tutaendelea kushirikiana katika kuendeleza mpira wa nchi hii, lakini pia kusimamia yale ambayo yapo katika makubaliano yetu na kwenda mbali zaidi na kuitangaza SportPesa kwa wanachama wetu. Asanteni sana na niwatakie siku njema. Asante sana rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hers Said, ambaye kwa kipekee yeye pamoja na uongozi wa klabu ya Young Africans umetimiza mwaka mmoja tangu ambako wanachama waliweka madarakani.